بابا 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 فيني وبابا ايوه
Makuu sote tusimame ili tuweze kuanza hafla hii rasmi, na nitaomba ukiwa na kofia isiyo rasmi kwa heshima ya taifa upate kuivua ili tuanze kwa wimbo wa taifa utakaofuatiwa na wimbo kwa hali hiyo niombe Shekhe Fauz pamoja na Reverend Titus Shikuku watuongoze kwa maombi mafupi. Karibuni, utasongea mbele kidogo.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Tuombe Baba katika jina la Yesu Kristo tunalinua jina lako jina lipitalo majina yote na kwa jina hilo kila goti litapigwa na kila ulimi kukiri kwamba wewe ni Bwana. Asante kwa sababu ya mkutano huu. Tunaomba amani na uwezo wako ukatawale kila kiongozi, ukatawale kila neno na ukashuke na kutenda mema. Asante Kristo kwa kuwa umetenda kwa Yesu naomba na hata kuamini. Niombe tuketi. Asante mtumishi wa Mungu. Kamukunji nauliza muko tayari? Muko tayari? Chambilecho wahenga mcheza kwao hutuzwa. Niombe kwa heshima na taadhima kuu kumkaribisha mwenyeji wetu, mbunge ambaye ni msomi, mbunge mchapakazi, mheshimiwa Orero aweze kutuelekeza kutoka hapa. Kamkunji muko. Wangapi wanakaribisha baba hapa Kamkunji leo tuone na mkono juu. Baba karibu ona mkono watu wa Kamkunji. Asante sana kwa heshima yako baba. Leo nataka kutambua wale viongozi wamekuja hapa. Nataka kuwashukuru His Excellency Dr. Kalonzo yuko hapa na sisi. Mama Martha Wangare Karua yuko hapa. Eugene Wamalwa pia yuko hapa. Profesa Wajakoya yuko hapa. Na Sekretari Kioni yuko hapa. Na wabunge wengi hapa tumeko-host. Tumeko-host na Bwana Jalango pia yuko hapa, ni neba wangu. Tuko naye hapa karibu. Well, tumeko-host na yeye. Yeye sema tu hivi peke yake, hakuna kuongea bado baba hajaongea. Sema tu hivi. Nataka kukaribisha watu wote wa Lang'ata. Watu wa Kibra hapa ni nyumbani. Nataka kutoka kule paka uko mwisho tuonyeshe kuwa hapa ni bedroom ya baba na jeshi ya baba bado iko mara. Jeshi ya baba, jeshi ya baba. Baba wewe unakaa nyumbani. What I do? Asante. Do you think you are? Aya aya. Tumeko-host na Jalango hapa, tuko neighbors. Baba tuko na jambo tu chache sana kabla hujaongea. Kwanza ukiona hapa juzi tulikuwa kule Jakaranda, leo umeona vile kiwanja imenyotni na iko kama mire imejaa sana. Mnaweza wale wataalamu unaweza geuza hiyo, imejaa imefura hii kiwanja. Tunasema ni kichinjio ya siasa. Kama mambo ni mbaya tunasema baba lazima ukuje Kamkunji. Hii kiwanja ndiye inaleta mabadiliko katika nchi ya Kenya. Na tunasema baba hapa, hata kesho ukisema unataka kurudi, unarudi kwa sababu hapa unapendwa bure. Wangapi wanapenda baba bure hapa bila kitu? Hata wanawake wanasema wanapenda baba bure hapa. Unakuja saa yoyote unataka. Baba tunashukuru kwa sababu tangu tuende uchaguzi. Aya mambo ndio hayo. Umeamua leo urudi kwako kwa sababu siasa zako kwa mbunge ulianzia hapa Kibra. Na tunasema ukimaliza kutembea katika sehemu zote za hii Kenya, tunakuomba baba urudi hapa tena kwa watu wa Kibra. Kwa sababu sisi ndio tumeweka bakora yako ya kuvuka kana na hapa Kibra, urudi uchukue tukivuka. Asanteni sana. Kabla sijaita chairman wangu wa Nairobi, uniruhusu tu kuongea jambo moja kwa sababu mimi ni mwalimu. Tunasema kwa CS wa education kuna kitu inaitwa transition kutoka class 6 to 7. Kuna primaries
wameunganishwa na watoto waendi kwa shule zao. Tunasema tafadhali, tunataka tu ministry waone kwamba hizo primary zote zikuwe na class 7 na kila mwanafunzi kutoka class 6 aende kwa shule yake. Hiyo ndio ningesema kusema, otherwise tutawakaribisha hapa Kibra, mkuwe na utaratibu, ona vile inajaa mpaka huko paa huko juu, hakuna kiwanja kama Kamkuji hapa. Otherwise asanteni sana, tunasema baba umekaribishwa tena mtuwe na nauliza chairman, sasa chairman wangu wa Nairobi Bwana Aladwa, najua unapenda zile za kuku, za kuku, za kuku, muweke, DJ, muweke. DJ, weka kuku. Hivo, hivo, asante sana. DJ. Shake your feet, baby, garland. Wacha nione wangina umekaribisha wageni. Wacha nione kama hewa. Wacha nione, asante ni sana. Nataka kusema asante sana kwa wananchi wa Kibra na Nairobi. Kwa sababu ni rali yetu ya nne wakati tumemaliza Jakaranda, na kwa sababu kuna viongozi wengi wangependa kuongea, na kwa sababu ya saa wataongea baadaye, na tumewatambua wale wabunge wote, masenators wote, viongozi wale wamefika, ma MCS wote wa Azimio. Sisi tumesema vile baba atasema ndio vile tutafanya. Wangapo wasema vile baba atasema? Mnakubali? Nairobi oye! Nairobi oye! Sisi tumempa hiyo mamlaka, tumesema akisema right, tunaenda right. Akisema left, akisema forward, akisema backward. Kwa hivyo tunawashukuru kwa kukuja kwa wingi, ili kuonesha kwamba tuko na msimamo, na msimamo wetu ni wa chama cha Azimio, muungano mkubwa, na kinara wake akiwa injinia Raila Amolo Odinga. Wangapo nakaribisha mzee katika kiwanja Kibra? Wangapo nakaribisha Kalonzo Musyoka? So hii nafasi yangu mzuri, na kwa nafasi ya kiheshima na rasmi kumkaribisha kiongozi wetu, rais wetu, mheshimiwa injinia Raila Amolo Odinga. Wangapo namkaribisha baba? Hello, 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 Kibra hoy, Kibra hoy, Vijana hoy, Wamama hoy, asante ni sana, tumerudi Kamkunji, baba merudi Kamkunji. Hapa Kamkunji ndio kitovu zetu ya siasa ilizikwa hapa Kamkunji. Ndio sababu tuliamua kabla tujaenda kwingine katika taifa la Kenya tupaka tupi.